Siaya, siaya, siaya. God have mercy upon us. Tumekata. Raundi sasa. Hatuwezi vumilia tena. Tumeshindwa kujikontrol kama mtu ambaye anakula kucha. That's why this time round sasa nimefika hapa kuombea watu wa mafilter. Watu wa mafilter, hapana. Hapana. Tunajua mwaka ilianza vibaya wakati ule jamaa wa which country is this alijitokeza, lakini hapo kwa filter hapana. Hapana. Wacha sura ikae hivyo. Mnanidanganya ati mnakuanga cute, tukipatana mtaa kichwa inakaa kama shoka. Kisogo inakaa kama nyundo. Kwa nini sasa? Stop it. Wachana na filter. But ni sawa. Pretty fish alisema yeye ni sura mbaya inakubalika. Lakini hata kama uko na sura mbaya, ensure uko na roho safi. Roho ambayo at least sasa itasaidia watu kwa kijiji. That's why siku hii alana muombea jamaa kama vile Joshua Uyugi. Brother, thank you. Usijisumbue ati hiyo kiti sijui ya MC hapo Migori sijui kama utapata watakupea. We know they will vote for you kwa sababu nimeona umesaidia mayatima. Umesaidia pia na mabibi ambao waliachwa na mabwana zao. That's why this time round sasa namuombea Joshua Uyugi. Keep going, brother. This time round sasa watu wa mafilters poleni. This time sasa we need to see you. We need to see the clear picture. Hii mambo sasa mtandao mnatudanganya, you are cute. Alafu tukipatana nanyi mtaa mnakaa kama results za x-ray, hiyo tumekata. Hiyo tumekemea kemekema. That's why this time round sasa nasema stop it. This time sasa tuone sura yako. Wacha hii mambo sasa mtandao unakaa sasa Justin Bieber, tukipatana mtaa unakaa mteja patikani. Yaani ya mashasha naomba na kwa